Yo, this is Orospo TV. Tuko hapa hivi soka center. Tuko hapa post match analysis tujue game ya Chelsea ya Arsenal imeendaje. Aya bro, wewe ni fan wa timu gani? Mimi ni mwana Arsenal man. Umeonaje hiyo game? Game ya leo tumejaribu. Although tumepigwa. But game ya leo manzee tuko fiti zaidi. Kuna improvement mob. Okay. Defense, midfield, strike force iko fiti. Shida imekuwa wapi na unataka mchange shida aje? Mimi sijaona shida yote man. Maybe tuongeze striker wawili. But defense nimeona iko poa kivyangu. Defensive mid iko poa, attacking mid iko fiti, strike force ndio naona bado kuna katatashishi kidogo. Shukran bro. Like, subscribe for Aurora Sports TV, si ndio? Vipi bro? Niko fiti bana. Team gani? Ni Kajemo, Manchester United fan kabisa until death by the way. Na niko waza kwa show. Mimi wase, mimi na shida dada yao ni gani? Kando za kali ya Chelsea, what is Arsenal? Game unaonaje? Unaweza je lipia makanga fair? How? Nalipia je makanga fair? Sasa tusikie anasemaje. Twende. Unaonaje game? Sawa, wameshinda. Ni sawa. Sawa. Ndio wametuchapa Arsenal, sawa wametuchapa. Lakini leo bado analala juu yao. Sawa. Kwa hivyo hakuna kitu wamefanya. Kweli, amemwaga nje. Amemwaga. Tuambie bro. Sasa mimi kama mtu wa Manu. Arsenal wamekuwa wametudharau sana. Wametudharau. Juzi wamesema wanaenda kutupiga. Sasa tumewatomba baba. Unasema hivyo ni TV bana. Unaharibu maneno. Oh, sawa. Ni TV. Sasa tumewapiga vizuri. Hata tusikie huyu anasema. Ni timu ndogo. Sasa yuko namba? Nani wa Arsenal ama Manchester? Manu ndo anapanda. Haina shida. Game mkoaje ulikuwa nako sawa? Manu amecheza fiti. The best team on. Kweli bro, nashukuri. Cheki. Kama vile nilivyosema, Ronaldo to score. Si mmejionea watu wangu? Hivyo, sina mengi. Very. Wacha tusikie mashabiki wengine wanasema vipi? Niliwaambia Arsenal tuwezi. Hivyo ndo nilikuwa nataka. Wewe shabiki sugu, njoo ongee, njoo. Mimi nawaambia Arsenal washukuru Fred. Amwapia assist ya bao. Penandi hiyo sisi. Yaani man of the match bana. Man of the match ni Fred. Amefunga timu zote mbili. Tuambie Ibrahim, unaonaje game? The truth of the match. Walai ukweli bila kuwa bias. Game ilikuwa tight. Kweli. Game ilikuwa tight. But Arsenal wasikuwa wanakaa nikawa wanafikiria ndio kwa juu yetu. Hata kama tuko nyuma yao. Banda manze, by the way, our squad is much better. Squad value yote iko juu. By the way, tungepigwa hii game. Ingekuwa shida sana. Tumeonesha. Tungekuwa tumechoma picha. We are good, we are better. Tuambie alipo. Swali ni moja. Who is Arsenal? What is Arsenal? Arsenal ni nani? Small club. Is that a virus? Yaani Fred ametupia assist. Amepata pena na Micron, unasikia Micron? Manchester ni club kubwa. Haiwezi. Sisi ni club kubwa. Haiwezi. Shukrani. Arsenal, akukua msimu wa Arsenal. Hiyo msimu tunaelewa ni weather lakini sawa tu. Itaisha tu. Mabibi wame confirm kwa tupangwingwi. Atupangwingwi. Shukrani. Maisha ni yangu. Wewe shughulika na yako. Arsenal. Nafedeza kwangu. Shukrani bro. Very down. Wazi. Tumuonyesha ball. Kweli.